Kuna nguvu kubwa sana ambayo vijana wanaitumia, nguvu ambayo inasikitisha kutokana na dunia ilivyo. Asilimia kubwa ya vijana huwa wanatumia nguvu kubwa sana kuanzisha mahusiano ya kimapenzi mapya, na ukitazama nguvu wanaoitumia, wangeitumia kwenye kutafuta kipato angekuwa mbali sana. Hakuna kijana anatafakari kwa nini mahusiano yake ya kwanza, hasa vijana wa kiume, yalivunjika. Ila huwa wanadhani yule hakuwa mvumilivu, mbadhilifu tu na ni mshenzi. Na hivyo akili yake huona njia sahihi ya kumkomoa yule ni kuanzisha mahusiano mapya baada ya yale mahusiano kuvunjika. Hiyo ndio nguvu kubwa ambayo vijana huwa wanaitumia. Nataka nikuibie siri moja leo, hasa kwa kijana wa kiume. Hiyo sio nguvu ambayo unatakiwa kuitumia. Kwanza, yanapovunjika mahusiano unatakiwa utafakari kwa kiasi gani au nini kilisababisha mahusiano hayo kuvunjika. Na kama utatuliza akili, utatambua kwamba kwa 90% mahusiano yako yalivunjwa na uchumi wako. Yani kuna hali fulani, expectations ya watu ambao tunaanzisha nao mahusiano huwa wanayatarajia kwetu. Na wanapoingia kwetu, huwa wanakuta ni tofauti na vile ambavyo walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo, kuanzisha mahusiano mengi kabla kutatua tatizo hili ni kazi bure. Au kuanzisha mahusiano mapya kabla kutatua hili ni kazi bure. Una kazi moja ambayo wewe unafaa kuifanya au unatakiwa kuifanya. Acha nikuibie leo kazi hiyo ni ipi. Katika maisha yako tambua kwamba unapoona mahusiano yamevunjika na ukatambua ni kwa sababu ya kipato chako, basi wekeza nguvu kutafuta kipato ili utakapoanzisha mahusiano mengine yasivunjike kwa sababu hiyo. Nguvu, uongo, utengenezaji wa fikra ya namna gani utamteka mtu ili umwingize kwenye mahusiano yako, hasa kwa vijana wa kiume, na sisitiza tena, kama tungeielekeza kutafakari nguvu hiyo na uwezo huo katika kutafuta kipato, tungekuwa mbali sana. Na tusiwe waongo, wakati mwingine mahusiano tunaanzisha yanatukwaza kufanya baadhi ya vitu. Sijui unaelewa, uko na mahusiano alafu kuna kazi fulani unajikuta unabagua au zinakukwaza kufanya kwa sababu ya mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano hataki kuona hizo kazi, au unawaza kwamba atanionaje tafrani kuna siku ananiona na mkokoteni na sukuma nauza madumu ya maji, atanielewa vipi? Kwa hiyo tukiweka mahusiano pembeni kwanza, tukawekeza hapa. Kwanza hutajari, unafanya kazi gani? Mahusiano wakati mwingine nakwambia tena na kufanya wewe uanze kujijaji mapema kwamba nabebaje madumu ya maji, wakati unajua kwamba kwa siku una takriban 30-40 unaweza kuitengeneza kutokana na biashara hiyo ya uuzaji wa madumu ya maji, lakini unawaza binti uliye naye. Kwa hiyo tuache kuwekeza nguvu kubwa kwenye kuanzisha mahusiano, na badala yake ningekushauri kwa namna moja au nyingine uwekeze nguvu yako kubwa katika kutengeneza kipato, katika kutengeneza mishahara ya kipato. Na tatizo na hasara ambayo tunayo, na nilizungumza hata mwaka wakati tunaanza, ni kwamba tuna washikaji ambao wana connection nyingi za kuanzisha mahusiano na madem, lakini hawatutengenezei connection nyingi za kupiga pesa, connection nyingi za kutengeneza kipato. Wengi wanatutengenezea connection hizo. Sasa epuka hiyo, kuwa na watu ambao wanaweza kukutengenezea connection ya kupiga mkwanja. Na wewe akili yako iondoe kwenye kuanzisha mahusiano, iwekeze kwenye kutafakari kukuza kipato chako zaidi kuliko kuwa kwenye mahusiano. It's not big deal wewe kuwa kwenye mahusiano, wala si jambo la msingi sana, kwa sababu ni hilo hali ya kitamanio na nini hiyo. Kwa njia moja au nyingine unajua, yani unaja kuelekezwa kwamba unaweza kukidhi hizo haja na zikaisha. Kwa hiyo wake up brother and sisters, ciao.